What up, my G's? Karibuni sana. This is Ghost Story Media. Leo tukumaze, we are kind of sad because ukiangalia ni team looks. So check it. I wish you kamari nge zoom, lakini is kamari ni juu ni team looks, okay? Ini team looks. Naiya. Umekuwa na rumors ati mitumba zitabaniwa Kenya, like the importation of refurbished ama reused clothes. I don't know the name. Imagine I'm too by English, so grab a screen. So in the Bani Tabani or Kenya, eventually I'll turn up over locally manufactured clothes. Makaunda. Kigashago in Manze. So it's very sad for the drip community. Because I knew by Mongo, I knew by my drips. I knew drip at Tilbury. That's how much I love mtumba. Ali boxa na ba mtumba. No select wako tuka kabuka nini kiamo tu wako ka ends. Ali boxa na ba mtumba na not lakini sasa shida ni mzee kwa watu wa busy. Unajua huwa melea kikoshi ya ndebe kwa sangapi wako wako na mbibu. As much as nataka kuinua ekonomi ya Kenya, mneza kwa mna ilangusha. Mina hiyo ndo tunawambia. Kituka kikoshi ya mtu naingiza do, naingizi ya country limit. Because kanjua kwa wako kila saa kukolete do. Wasi wamesoma lakini wanakuja huku nje job opportunities za zipatikani. Sena bidi mazamu wanaingia kwa bidi. Na injo tu watu squeeze wana survive juu ya mtumba. Wezi niambia ti mtu wana survive juu ya hizi lipi. Vitu za duka ni mimi na duka ni ramba. Mimi tu na niko na biashara ya mitumba. Ya hivi ni sell. Kila sisi watu ni mimi kwa hivi. Mato mpia ya kubayi manguku. Kwa mpia ima tu na pala kuna. Kuna pasada la kamoja ya babalao. Bana. Kwa jinsi za babalao. Ati mimi mbaba babalao. The wasa. Ay. Ama mpia queen. Hizo za makini na queen. Mina mimi patriot na penda Kenya. Lakini I don't think we are ready. Feel yoga bia mtumba. Mtumba ina provide, ina feed wasi wengi sana na what they need. Yenye Kenya as manufacturer of a crazy food. Plus hizo vitu wazi, like, hizi mtumba zisile isi mpote ni natuwa rangi. Ah, nama kitumbia mtumba. Kwa mwisho hivi. Abuna duplicate. Gina kona yu Kenya uniform. But they shana utuwa wa Kenya najaribu kama uku their own brands. Sindiyo wakina, unajua kina nani? Kina wawu. Kuna hii homes used 254. Kuna homes wa looks by a vid, looks like a video. Ana kama na design za at least wana kumotivate. Si ati kwa. Si vitu na try kukaa kama hasa. Unaona shida kina hasi ma home brands hawa. Unajionaga shoe.
wanajionanga skari sana. Sasa wanauzanga vizuri expensive sana. Mbona tu sana anatoa product yake na produce Kenya, they're very expensive. Enda muulizie. Nisha ulizie, nisha uziwa wallet tao. Wow, wallet. Tao. Kwa nini wallet? Kwa nini wallet? Did you all say ni or ni non did you produce a do what in there? Yo wallet tunakuta wallet. Wallet haina hata zip. Na pesa gani? Yeah, you can have clip to buy. Hey. So, sometimes I support Kenyans because Kenya ina chatisha tu. Mbona expensive ndio? Ama watu watanunua. Watu tunachora kitu mnatuzia 1000 ngapi? Tutabai tu download picture to print ni kwa art. Yeah, WC tunaangalia na wasaidi. Hebu tusikie ni wasaidi hapo iko kwa comments. Alafu before comments kwanza tingisha hiyo kengele ifanye tiling. Sawa? Kabari. Kabarini.